iliyokufa. Dalili kwa lugha nyingine ningesema ishara. Ishara kwa lugha nyingine ningesema alama inayoonyesha, ni kibao kinachoonyesha. Pamoja na zile dalili ambazo za kutokusamehe, za kutokuachilia nimeshazieleza, lakini ziko nyingi sana dalili za roho iliyokufa. Dalili ya kwanza ni kupoteza bidii. Dalili ya kwanza ya roho iliyokufa ni kupoteza bidii. Ukiona ulikuwa na bidii nzuri, unajibidisha sana juu ya Mungu, ghafla unashangaa ile bidii imeshaondoka, basi ujue tayari hiyo roho yako imekufa. Bidii imepotea. Na nilikuwa kama kuna kitu ambacho kimeniumiza sana, na huwa kinaniumiza ninaposomaga na andiko hili. Anasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hilo neno niliposoma limeniumiza sana. Halafu nikaanza kulifuatilia kwa nini Yesu alilisemea lile neno kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Nikaja kugundua kwamba yule mtu alikuwa wa kwanza akawa wa mwisho. Alipokuwa wa kwanza alikuwa na bidii, alikuwa anajibidisha katika Mungu, alikuwa anajibidisha kwenye maombi, anajibidisha kwenye maabudu, kwenye sifa, kwenye ibada, anajibidisha. Kule kujibidisha kukampeleka mbele, kukampa namba moja, kule kujibidisha kwake. Baada ya kujibidisha namna ile, akapewa namba moja. Bidii ikashambuliwa. Alipopoteza bidii, akarudishwa nyuma, akawa tena nyuma. Ndio Yesu anasema wa kwanza wa mwisho. Nani anataka wewe wa mwisho? Bidii. Tafuta bidii. Wewe fikiri kipindi fulani kuna jibidisha, hata ukifika mahali pa kuabudia wewe unafanya usafi bila kuambiwa. Fanya usafi vizuri kabisa. Alikuwa ananiambia mtu mmoja, alikuwa anausikiliza ushuhuda, akasema alisikia, na anasema, na alikuwa ni afisa wa serikalini huko. Anasema nilikuwa ninafanya kazi, afu Mungu akaniondoa kule. Aliponiondoa nikarudi kanisani. Anasema nikawa nakaa pale. Anasema nilikuwa ninafanya deki vyoo. Kazi yangu ilikuwa kudeki vyoo. Yaani ni kudeki vyoo. Ni wa kiume. Anasema nilikuwa na deki vyoo na watu wakafikiri nimeajiriwa na kanisa. Yaani kumbe nasikia ule mzigo ndani, kudeki vyoo yani. Ya wanawake, ya wanaume, deki. Anasema mpaka mchungaji akaniambia, hivyo vya wanawake usiingie. Anasema mimi nilikuwa natamani vyoo viwe na mkao fulani ambao ninauona mimi yani. Sasa kwa wanaume huko nimefaulu. Wamama vyoo vyao vinakaa ovyo. Ninapateje mpenyo? Anasema nikawa naingia kudeki usiku. Sio amenikataza mchana. Kwa hiyo ukiondoka naenda usiku. Deki. Wanaamka asubuhi vizuri muda wote. Kwa hiyo anasema kanisa likasema kuna mtu ameajiliwa. Hamna. Kumbe ni neema ya Mungu imekaa ndani ya mtu. Anasema kaendelea namna hiyo. Mungu akaona ni mwaminifu katika lile eneo. Akampa neema sasa ya kuanza kumtumikia. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Leo ni mtu wa kuruka na ndege kwenda kule, hakai nyumbani. Mtaji wake alikuwa wapi? Kwenye bidii. Ukipoteza bidii umejipotezea mwenyewe. Ni mlango wa kwenda mbele. Haleluya. Mwenye bidii hata uchumi wake, hata kilimo, kwa wenye bidii maisha yao yamebadilika. Kiroho mwenye bidii tofauti, kiroho chake tofauti. Msalimia aliye karibu na wewe. Kitabu cha Ibrania ule mlango wa 6 mstari wa 11. Bidii. Ibadani ulikuwa unawahi saa hizi. Kila siku hujua anayefungua mlango ni nani. Tena mwingine ni kiongozi. Unakufa na wewe. Jamani, kifo hakina mwenye nacho. Yaani ni mtumishi kabisa, anachelewa ibada,
anafika wenzake walishaanzaga, yeye ndiye anatokea jasiri. Au siku mkimpanga kusimama anakuwa mhukumu watu. Wapendwa, tuwe tunawahi ibada. Amina. Tunachelewa ibada mno. Amina. Mungu hataki. Moyoni si usikilizaje tunachokwambia, kama moyoni nasema ya kwako. Kama wao wakwambia usikilizaje ninachosema mimi, ndio wanachokwambia. Leo nasema kwa vile umewahi leo, kwa vile umepanga hapo mbele. Ya kwako wewe. Wewe ndio mwisho kabisa. Haleluya. Amen. Acheni kuchelewa kwenye ibada. Amen. Acheni kuchelewa kwenye ibada. Amen. Mungu ameniambia juzi. Jana. Mungu ameniambia hivi. Kuna watu wanachelewa ibada. Kuna watu wanachelewa ibada. Alafu anasema wakichelewa ibada, tutalipitia hilo kama Mungu atatupa nafasi. Lakini nakwambia kitu ambacho Mungu amesema. Wakichelewa ibada, wanafika ibadani. Halafu kuna watu ambao wanajisikia vibaya kwa wengine wakichelewa ibada. Wanasimama kuwaonya, wakiwaonya. Alafu nimeona kuna watumishi wengine wanasapoti kuchelewa. Yaani ile tabia ya kuchelewa, nimeona watumishi wengine wanasapoti kuchelewa kwa kuwabonda hawa, yaani kwa kuwasema hawa wanayesema kuchelewa. Kwa hiyo wanatetea kuchelewa. Mungu ameniambia niwaambie hivi, kila jambo lina wakati wake. Ngoja nirudi tena. Mungu ameniambia hivi. Ameniambia niwaambie hivi, kila jambo lina wakati wake. Akaniambia kama kila jambo lina wakati wake, anasema hata ibada yangu ina wakati wake. Sasa watu wanapochelewa kwenye jambo la ibada yangu, ibada ni jambo langu mimi, lina muda wake. Kwa hiyo watu wanachelewa kwenye jambo langu lenye muda, kwenye ibada yangu mimi yenye muda. Kwa hiyo nimeambiwa jana juzi, na mimi ninakwambia, amesema nikwambie kila jambo lina wakati wake na ibada ina wakati wake. Tumia wakati wa ibada kwenda ibadani. Kama utaki, mimi nimenawa mikono. Wewe chelewa kama unavyotaka, lakini Mungu ameniambia hivi. Haleluya. Waebrania 6:11. Waebrania 6:11 nasema, nasi tunataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile. Yaani kuna bidii ilikutoa mahali ikakupeleka mahali. Kwa nini mnaona na waimbaji nimewaambia wanaimba nyimbo zile wamepoteza bidii ya utunzi. Hawamtafuti Mungu ili walete kitu kipya. Wamenata kwenye ufunuo ule umeisha. Na kutakia nyimbo mpya zenye nguvu, zenye uhai. Kila inapoitwa leo kitoke kitu kipya ndani yako. Biblia inasema Bwana uniletea wimbo usingizini. Mungu afunue macho ya ndani, aanze kuleta nyimbo. Haleluya, haleluya. Unanielewa sawa sawa? Kifurike ndani, ile bidii inampa mtu kujibidisha. Wimbo wa sifa mpya. Yaani mpaka msikilize kwenye redio ndio uje kuimba huko. Kweli tumepungua. Mungu atusamehe. Jambo la pili au dalili ya pili, usahauliwa na watu. Dalili ya pili inayoonyesha roho hii imekufa, usahauliwa na watu. Yaani watu wanakusahau. Watu wanakusahau. Kwenye huduma wanakusahau. Wapi wanakusahau. Ukiona hiyo hali, anza kuomba. Hiyo ni roho inayoonyesha kabisa umekufa. Kusahauliwa. Zaburi ya 31:12.
Zaburi ya 31 mstari wa 12, kusahauliwa. Biblia inasema, nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama shomoro, kama chombo kilichovunjika. Nimesahauliwa. Yaani huyu mtu amejijua kabisa kwamba kwa hapa nilipo mimi nimesahauliwa. Hapa nakielewa na kiwango alichosahauliwa. Anasema nimesahauliwa kama mtu aliyekufa. Hivi aliyekufa na kiwango gani cha kusahauliwa? Ni 100% hayupo. Na yeye anasema nimesahauliwa. Kuna waimbaji wamesahauliwa, kuna waombaji wamesahauliwa, kuna walimu wamesahauliwa, kuna wainjilisti wamesahauliwa, kuna viongozi wamesahauliwa. Kwa hiyo vipawa vingi vimesahauliwa. Ndio maana unaona hawakupangi, umeshasahauliwa. Yaani mtu anaweza karudia mara kadhaa, wewe wamesahau. Siku nyingine anasema hivi na fulani yupo. Basi jamani, hebu tumpange. Na akisema ngoja kwanza. Usigombane na watu, ingia kwenye maombi. Kuna ufu, kuna mauti. Haleluya, amen. Kusahauliwa, ukiona roho ya kusahauliwa, sahauliwa. Yaani achana na kusahau, hicho ni kitu kingine. Kusahauliwa, yaani wanaweza kasahau wenzako akakimbia wote, wewe ukabaki. Wenzako wanasikia semina, wewe utasikiaga imeisha. Kulikuwa na semina nzuri, nakwambia. Alikuwa semina nzuri hapa mlangoni. Umesahauliwa, umejengwa ukuta, yani uonekani, uko shimoni. Hiyo ni dalili ya kufa. Dalili ya 3, kupoteza hamu au shauku ya kumpenda Mungu. Kupoteza hamu au shauku, yani kiu ya kumpenda Mungu. Kupoteza hamu au shauku ya kumpenda Mungu. Kiu au hamu ya kumpenda Mungu. Yaani ndani ya mtu ameumbiwa hamu, njaa ya kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu. Ameumbiwa kule ndani. Kwa hiyo ile njaa huwa inashambuliwa. Ikiisha manake roho inapoteza kabisa. Ikipoteza unakuwa umekufa. Utasikia hamu hiyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 13. 16:13 tutaona anasema 16:13. Hata basi tukang'oa nanga toka Troa. 13 ndio. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukienda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Hawa watu ni watu wenye kiu ya kuabudu. Sasa wameingia mji huu wa ugenini, wanatafuta mahali ambapo wanafikiri tutaona ibada. Kiu yao ni kuona ibada. Kuna watu wakiingia kwenye hizi za ugenini hawaabudu. Unaweza kama unaabudu hapa Kilala, ukitoka hapa pale Ilula uabudu, wala uulize wanaabudu wapi. Umekufa. Kwa sababu mtu mwenye roho ndani iliyo hai anatafuta kuabudu, ana njaa ya kuabudu, anapenda kuabudu. Hawa wakatoka, wakasema tuende mazingira fulani, yanaonyesha kama pana ibada hivi. Wakatoka wakafika pale, wakaona hakuna ibada, wakaanza kuhubiri. Ukiona una kiu ya kwenda ibadani, ni dalili inayoonyesha umekufa. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Dalili ya 4, huigiza mambo ya kiroho. Huigiza mambo ya kiroho. Dalili ya 4, huigiza mambo ya kiroho. Yaani
mambo ya kiroho mtu anaanza kuyaigiza. Wanafanyaga hivi, wanafanyaga hivi. Mambo ya kiroho hayana ufundi, lakini utaona watu wanaanza kuigiza. Wokovu watu wanaigiza, maombi watu wanaigiza, kunena kwa lugha mpaka wanaigiza. Na kunena kwa lugha hiyo ni hatari. Unajua kifo cha kiroho wapendwa, kifo cha kiroho hatari sana, ni hatari. Unaigiza na mambo yasiyoigiwa, wewe unaiga, hicho ni kifo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tumefika mahali na wokovu watu wanaigiza. Wanaigiza na wokovu. Onekane na mimi kama nimeokoka wakati hujaokoka. Wokovu hatuigizi. Ukiona hii hali imeshaingia ndani yako, umekufa. Na kifo hiki ni kibaya, kwa sababu mtu huyu anayeigiza mabadiliko yanakuwa magumu. Kwa sababu atasema mimi nimeokoka wakati hajaokoka. Mimi nina Yesu wakati Yesu hayumo. Kwa hicho kitu ni dalili mojawapo ya mauti. Marko 7 mstari wa 6. Hatutasoma. Marko 7 mstari wa 6. Marko 7 mstari wa 6. Jambo la 5. Hawataki uwepo wa Mungu. Hawataki uwepo wa Mungu. Yaani kama ndani yako kumekufa, hutataka hata watu wanapoomba wakanena kwa lugha. Yaani kile kitendo cha mtu kunena kwa lugha ni kikwazo kwako wewe. Yaani unaudhika kweli chikiwi na mwenyewe. Ukimwona mtu anaomba mpaka analia, yaani unakwazika mpaka unabenua na mdomo, wewe ni marehemu. Kwa hiyo ni kitendo hicho kinachoonyesha huyu mtu amekufa. Swala lolote linalotokana na maandiko lazima lina uhai wake. Hata kulia kuna uhai wake. Sisemi ulie bila sababu. Hakuna mtu anasema haya wewe anza kulia, anaanza mwenyewe. Na ukiona mtu anasikia, kama kuna kitu mojawapo ambacho Mungu anakielewa, ni mtu ambaye ametoa machozi kwa ajili ya jambo fulani. Ngoja niseme hivi. Kitu kimojawapo cha mwanadamu ambacho kinaonyesha huzuni ni chozi. Chozi linaonyesha kabisa jambo hili limeigusa utu wa mtu, yani limegusa utu wa mtu. Kwa hiyo yale machozi yale huwa yanadai kisasi. Ndio maana machozi yoyote huwa yanadai kisasi, lazima. Na nyewe mnayewakwaza watu wanalia, nyinyi mnayewakwaza mpaka watu wanalia, umemuumiza analia, hata kama sipokufanya lolote, yale machozi yaliyokulilia yale machozi yale yatakulipa kisasi kabisa. Yale machozi yaliyotoa, machozi yaliyolia kwa ajili yako, yale machozi, awe ni mume amekulilia, awe ni mke amekulilia, yale machozi, na yale machozi yakaonekana yana haki, yana kisasi, yana kisasi, lazima talipa. Kaangalia Mungu alivyomwambia Kaini, yuko wapi Habili? Damu yake inanililia, damu inanililia. Maana kama haona machozi ya Habili kule mbinguni yanalia. Tendo lolote linalofanya mtu mwingine alie, Mungu analiangalia sana jambo hili. Acheni kuwaumiza watu, acheni kuwakwaza watu, kwa kuwa Mungu wa kisasi atakulipa kisasi na hautakuwa salama. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Timotheo wa pili 3 ule mstari wa 5. Timotheo wa pili 3. Hataki uwepo wa Mungu, hataki nguvu za Mungu. Yaani swala la Roho Mtakatifu ni kama la dhehebu fulani hivi. Kama kuna dhehebu fulani hivi, ndio mambo ya Roho Mtakatifu ya lenyewe ni kufa. Hiyo ni mauti. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 5. Biblia inasema, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Wenye mfano wa utauwa,
Yaani wana mfano wa utaua kabisa wa ulokole, lakini kwa habari ya upako wa Roho Mtakatifu hawataki. Mambo ya roho hawataki, wanataka ibada. Yani ibada wanaipenda, ila hawamtaki Roho Mtakatifu. Marehemu hao. Ishara ya 6, maombi na vipindi vya maombi vinakuwa havina maana kwake. Maombi na vipindi vya maombi vinakuwa havina maana kwake. Ukiona mtu amepoteza hamu ya kwenda kwenye maombi, kesho jamani ni maombi, yeye hataki, ujue vipindi vya maombi na maombi yake yeye mwenyewe binafsi, ujue ameshakufa. Zamani alikuwa vile vipindi vya maombi yake aliyojiwekea na vithamini, anadumu kwenye maombi, anajiwekea limiti mwenyewe, masaa fulani nitakaa kwenye maombi, muda fulani nitakaa kwenye maombi. Lakini saa hizi hana mpango huo. Maombi kanisani, na ya kanisani ni yale ya kuomba Baba Mtakatifu. Kumbe na yule pala analia, Baba katika jina Yesu, fahamu amani. Amen. Ndo maombi ya kanisani. Ya kwake ndo yameisha yote. Akiingia kuomba na lala usingizi. Marehemu. Hii ni ishara ya roho iliyokufa. Akiingia kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu. Yaani kigusa tu maombi ni miayo na chafya. Hii ni dalili inayoonyesha wamekufa. Kwa hiyo hicho kinachojifunua, weka fuatilie miayo, Ndio maana ukiingia kuomba hivi, unaomba, ukipiga moyo mmoja, maana umepiga breki maombi. Unapiga moja, shetani anasema moja hiyo, subiri na kulipua mara ya pili. Unaingia Mungu katika Yesu, nakemea mapepo yote ya pili. Hili hiyo umeshapungua tayari. Yesu nakushukuru katika jina Yesu, katika jina basi. Kiona mtu amepisha, hana maombi tena, amemaliza maombi. Na wengine wakiingia kwenye maombi wanasikia mwili unawasha, yani mnaanza kuwasha. Wewe fuatilia, utaona hiyo dalili inaonyesha kabisa sio nzuri kwako, ni hatari. Haleluya. Amen. Na wengine anaingia, ukiingia kwenye maombi unaona, yani unaomba moyo unakataa kwenda juu, unapenda kwenda nyumbani. Yani unakuwa na moyo unayekataa kwenda juu, ila unapenda nyumbani. Yani ukiingia kwenye maombi unaona nyumba yako na kochi na sofa hivi, mashamba haya hapa. Hapo kwenye maombi kule unatabasamu na kutangama katika jina la Mungu. Unaweza kufikiri jamaa ameshuka na upako wa furaha katika jina la Mungu. Kumbe rafiki yake ameshakuja. Waliyecheka pale barabarani. Kamuona hapa. Hiyo ni dalili ya roho iliyokufa. Maana haiendi juu. Biblia inasema ikiwa umefufuliwa pamoja naye, yatapenda